No. But it's a little bit strange, this game today. We won the first half, and for me the performance the first half was very well, and also then the first 4 or 5 minutes in the second half we were in the game, and then we concede the first goal when they opened the space with their sixth position. They find the space in the moment, and then was a great shot, and after that direct. Naam, ni kocha mkuu wa Crystal Palace akizungumza mara baada ya kuichakaza vikali, mara baada ya kuipiga, mara baada ya kuitandika, mara baada ya kuinyambua vikali so far so good Manchester United. Lakini pia ni kocha ambaye anaonyesha uwezo mkubwa, uwezo ambao wa kucheza mpira vizuri. Wachezaji wake wanaonekana wako tayari dakika zote, masaa yote, muda wote kuweza kuhakikisha anapigania timu, na Crystal Palace ni moja kati ya timu hii ni kata so far New York Red Bulls, na huyu ni mchezaji wa mpira wa kikapu pale Marekani. Anazungumza juu ya namna ambavyo anamuelewa Messi, akieleza kwamba Messi ni mmoja kati ya wachezaji humble. Messi ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawana makuu, na so far so good ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa Red Bulls, ni mchezaji mzuri, na kimsingi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha support kubwa kwa king huyo wa football duniani, na akielezea juu ya appreciation zake, akielezea namna ambavyo pengine amekuwa anavutiwa na style ya maisha ya leo na Messi, kwamba ni mchezaji ambaye hana makuu, ni mchezaji ambaye ana respect.